Karibu tena mtazamaji, na shukrani kwa kuendelea kusalia nami ndani ya jukwaa la KTN, tukiendelea kutafakari kisunzi cha Haiti na vile mpango ambao unafaa kuendelea wa kuwatuma wale maafisa wa polisi 1000 kule nchini Haiti kusaidia katika kuleta utulivu nchini Haiti na kukabiliana na magenge ya majangili ambao wanaendelea kupigana na uongozi wa serikali ya Haiti. Kumbuka sasa hivi mahala alipo waziri mkuu wa Haiti Ariel Henry hajulikani kama yupo nchini Haiti, na kuna fununu ambazo zinataja kwamba huenda hajaweza kutua nchini Haiti alipotoka safari yake nchini Kenya kutia sahihi kandarasi ya kuwatuma maafisa wa polisi. Ndio baadhi ya masuala ambayo tunajadili hapa ndani, nikimhusisha Nurdin Kagai ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na pia ni mwanasheria, na pia nikimhusisha Daktari Harun Hassan ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi na ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Tukirejelea masuala ya Haiti, usawa na utayari wa maafisa wa polisi kisaikolojia katika hali gani? Tukianza na daktari, kwa sababu kuna masuala ya usawa wa kujihami na kuweza kuwa na ule uwezo na taaluma za kutumia silaha kupigana. Lakini je, mtazamo na saikolojia na mawazo ya maafisa wa polisi yamejihami kuweza kuona mauaji yakitokea? Kwa sababu tunajua swala la mauaji linaweza kubadilisha mtazamo wa mtu na pia saikolojia ya mtu kwa jumla, na haya ni mazingira hatari. Hadi ya kwanza hiyo nitaingia, because hiyo ndio ile field yangu ambayo mimi kama daktari naongea juu yake kila wakati. Lakini nilikuwa nataka kusema kitu moja. Naona wakili aliweka vizuri jinsi ambaye Haiti saizi iko na vile ambayo tunafikiria jeshi letu la polisi zinaweza kukabiliana na hiyo mission ambayo wanaendea. Lakini sidhani kama tuko na hofu nyingi tukiweka siasa kando. Unajua Kenya sisi tukipatana kitu saa zingine tunaweka siasa mingi kuliko ile kitu mzuri. Vile awali nilikuwa nimesema kwamba jeshi letu ya polisi ukienda huko na wewe mission yao iwe successful, kwanza hiyo itakuwa inaweka Kenya pahali ambao ambaye anaweza kuwa recognized kwa hiyo kazi kama hiyo. Ya pili, kuna magenerals viongozi wa polisi, magenerals mimi najua ambaye wamefanya peace missions in many countries and many years. Hawa magenerals wanajua jinsi ambaye mission ya nje zina operate, na tukiwacha watu wetu ambao wako na hofu wakifikiria kwamba huko kuna vita, sasa mtapeleka watu wetu huko, watu watauawa. Hawa wakiwa wanajeshi na viongozi wa polisi lazima wanajua nidhamu na desturi ambaye wasikose mtu yao, wasikutane na mtu yao akufe, na mission hiyo iwe successful. So kuna mambo mengi ambaye hawaongei, ambaye hawaambii wananchi wa kawaida. Na sidhani kama tukiangalia mambo ya security, sidhani kama ni muhimu kuambia mwananchi wa kawaida jinsi ambaye jeshi letu wataenda kufanya kazi yao huko. Lakini kuna nidhamu ambaye UN imeweka ya missions, peacekeeping missions, na hawa wa generals wote ambaye mimi nawajua wengi ambayo walikuwa kwa missions kama hizo, zingine hata tulikuwa pamoja mahali zingine. Tunajua kwamba wataweka hizo nidhamu na watatuma hawa wanajeshi wetu wakiwa safe. Lakini kuhusu mambo ya saikolojia na kuangalia kama wao wako tayari, kwanza kuna waswasi ambayo kutojua ni nini ambayo iko mbele yao. Saizi ile kitu tunaona kwa TV ama kwa taarifa ni vita na watu wanauawa, na ukikuta watu wanarusha marisasi na unasikia mambo ya kidnapping, unasikia mambo ya rape, abduction, hizo vitu. Hatusikii upande ile ingine ambayo iko vile iko. Kama tungesikia upande ile ingine, kwa mfano demonstration ikihappen hapa Mombasa Road, wanahabari watachukua mahali scene iko. Lakini haimaanishi kwamba Nairobi yote iko demonstration. Inamaanisha kwamba kuna shida, na hiyo shida inaweza ikasambaa na ilete shida kwa kila mahali ingine, lakini umuhimu ni kwamba hiyo shida iko mahali fulani saizi. Na hiyo inaweza kukupatia, ukiwa huko on the ground, inaweza kukupatia comfort kwamba uko mahali unaweza kujikinga naye na ujue jinsi ambayo unaweza
angalia hiyo watu. So ile hofu ya uoga sahi iko kwa akili ya kila mwanajeshi ambaye wameambiwa wataenda huko na familia yao. Ya pili, utakuta vita hawajawahi tangu wametoka course, hawajawahi kuona mahali ambao maybe mwanajeshi wa polisi mwenyewe anaua watu 10 ama wahalifu 15, 15, 20, alafu maiti hizo atembee juu yake ama zingine aweke juu yake aje kama defense. Saa zingine utakuta wale wahalifu wengine wanarusha marisasi na saa zingine unatumia mwenye ambaye alikufa kutumia kama shield because wewe uko kwa front line. Hizo bado pia sidhani kama wamepata situation kama hiyo, na hiyo inaleta trauma. So wako na hiyo stress ya kutojua ni nini ambayo wataenda kukuta huko. Ya tatu, utakuta mtu mara kwanza alikuwa na alama ama alikuwa na shida ya akili, lakini kwa vile hajaampatana ama hajapatana na situation ambayo ilikuwa imemletea hiyo shida ya akili, basi kama hajaiona wakati hiyo, saizi anaiona, anaendea huko na anaona kuna vita itatendeka ama atakuta mtu amekatwa mkono ama atakuta maiti, ile ambayo ilikuwa kwa akili yake kwanza sasa inaanza kufufua, inafufuka mpaka unakuta mtu kabla hata hajaenda huko anaanza kuwa mentally unstable. Lakini kwa missions za UN peacekeeping kuna jinsi ambaye mental wellness ambaye wale ambao wanaenda hizo missions inafanywa. Ya kwanza wanafanyiwa mental assessment kabla hawajaenda, kuangalia kiwango ya akili yani jinsi ambayo mtu akili yake iko. Ya pili, kama kuna shida ambayo unajua hiyo shida akienda kuona shida ingine itakuwa zaidi, basi mtu kama hiyo anabakishwa. Ya pili, kila wakati wakifika huko pia watakuwa wakipatiwa counseling ama psychotherapy ambayo wanaambiwa kwamba ndio acclimatize kwa hiyo situation, ndio waelewe ni nini ambayo wamekujia. Baada ya muda kupatiwa hivyo, naye wataanza kuambiwa jinsi ambaye wakikutana na kitu fulani ambaye haiambatani na jinsi ambaye binadamu wa kawaida kuona, basi wakiona incident ama scenes ama watoke kwa war, watakuja kuambiwa kitu naitwa debriefing ama first aid, mental health first aid. Na hizo zote ni jinsi ambayo mimi najua mission ya UN wakiendanga wanatengeneza hata mfanyakazi wa kawaida, si wa mwanajeshi peke yake ambaye anaenda huko. Na mimi najua jeshi letu la polisi wako na unit ambaye inaangalia hiyo, na hao majenerals ambayo walikuwa wameenda hizo mission, hao wenyewe walikuwa wanaendanga therapy. Na mimi najua vizuri kwamba kabla hawajatoa mwanajeshi wa polisi wetu wa hapa, basi watakuwa wakiangaliwa kiakili, wafanyiwe assessment. Naam, asante. Nurdin, kama mwanasheria, swala la kuweka wazi, nimelitaja daktari, serikali inaruhusiwa kustoweka wazi baadhi ya masuala ambayo yanaweza kuibua wasiwasi na hatari kwa mwananchi wa kawaida, hususan kama ni masuala ya kiusalama na masuala yanayohusiana na asasi za usalama. Wengi wanajiuliza hakuna uwazi kama ulivyotaja kwamba watakuwa wanakwenda kukaa wapi. Nafikiri bungeni swala kama hilo liliibuliwa na kukatajwa kwamba kulikuwa na kikosi ambacho kilitumwa kwenda kuangalia hali ilivyo, na wakawa wana ile kuamini kwamba hali ilivyo, basi maafisa wa usalama wanaotumwa kule wa polisi watakuwa wanaweza kuimiliki. Hili kisheria linapatia nafasi serikali kwa kiwango gani kuweza kutofichua baadhi ya masuala ambayo yapo katika mpango kama huu kiusalama? Kwanza kabisa, unajua ukiangalia katiba kuna kitu inaitwa access to information. Hiyo ni haki ya kila Mkenya. Unajue, kitu cha pili ni kwamba kidogo watu wanasahau. Katiba kipengele cha 240 inasema we can only deploy the army. Ni jeshi, sio polisi. Ndio maana kidogo serikali iko katika hali ambayo iko. Hakuna siku ambayo polisi wanatumwa nje. Ni jeshi inatumwa nje. Na inatumwa vipi? Rais aenda bungeni, anatafuta idhini ya bunge. Kutafuta idhini ile lazima ufichue kwa nini unataka kwenda nje. Lazima useme
tuna mpango huu, tutaweza kuitimiza hivi, na watu wale tunaenda kuwasaidia hivi, tukitoka watakuwa wamesaidika hivi. Lakini hapa swali ni kwamba kidogo inakaa ni kama tunatumwa. Ndio tuliambiwa sisi, ndio tuliomba fursa ya kusema tutatuma askari wetu, lakini kidogo ukiangalia kuna mkono wa nje, na ndio swali ambayo iko mahakamani. Tunaenda kwa hiari yetu ama tunatumwa? Sababu kumbuke rais wa Marekani amesema hawatatuma kikosi chochote Haiti. Sisi Kenya tujiandae, tuende wapi? Tuende kule. Na ndio maana kidogo kuna hiyo swali watu wanauliza ya Ungano wa Mataifa. Mbona hao katika shughuli hii? Sababu tukienda vile, hapo awali walikuwa wanasema hii itakuwa Kenya peke yake. Ni Kenya na nchi zingine. Hatujui kama nchi zile zimeamua bado zitaendelea na sisi ama tuenda peke yetu. Naam. Kidogo shida ambayo tunayo ni kwamba sheria haijafuatwa, hatuwezi tuma polisi. Na ndio maana yule ambaye alienda kotini. Cha pili ni kwamba tunatuma polisi kwa idhini gani? Kwa sababu kule waliambiwa lazima kuwe na reciprocatory action. Hakuna serikali kule. Sasa nani ambaye anatia sahihi katika kandarasi? Yule ambaye ni waziri mkuu Ariel Henry haezi rudi nchini, wale hawamtambui. Sasa unajua kama tunaenda kupeleka ama kudumisha amani inadumishwa na wale ambao wanaishi kule. Sasa kama tukiingia already wanatuona ni kama tumetumwa kumsaidia yule ambao kwao kwa kichwa chao wanaona mtu yule hafai, tutasaidiana vipi? Ndio swali ambayo iko. Hakuna ubaya wa kutuma ya kwenda kusaidia nchi zingine kupata amani. Hiyo ni alivyosema, ndio inatupatia hadhi kubwa. Sema wa Kenya unajua kawaida yao wamesaidia Somalia, kama hadhi tuliyopata nchini DRC Congo. Ni sawa, lakini lazima sheria ifuatwe. Hauwezi tuma polisi mpaka pale ambapo watabadilisha katiba, lakini vile hivyo hauwezi tuma polisi. Hiyo ndio maana kidogo hawaelewi katika hali ya hatihati. Na kama utakutuma jeshi, anajua kile kufanya. Na unatuma jeshi kwa msingi upi? Na utaenda kufanya nini? Ndio maana kidogo maswali tukiuliza maswali kama wanasheria, hatuulizi kwa ubaya. Ni vile katiba iko, ni vile sheria iko. Ndio. Naam. Daktari, kama mtaalamu wa masuala ya uongozi na pia umekuwa na tajriba ya kuhusika katika masuala kama haya, hususan katika masuala ya Kenya na Somalia na nchi zingine, ni sawa ama sheria ipo ambayo inapatia kama ulivyotaja serikali ruhusa ya kustofichua baadhi ya masuala ambayo yapo katika mission ama mpango kama huu, na labda ni wananchi ndio hawafahamu, lakini serikali ipo kisawa kikatiba? Dona Nurdin hajakubaliana na hilo kwa sababu ya swala la kutumika kwa maafisa wa polisi na sio wanajeshi kama inavyosema katiba. Lakini kama mtaalam, unahisi labda kustofichuliwa kwa baadhi ya masuala kwenye mpango huu ni katika masuala ya kiusalama wanayoita national security? Mambo ya kisalama kwanza ni mambo ambaye complex in nature. Inamaanisha kwamba ukiwachilia vitu ambaye ungeitumia kuilinda nchi uweke wazi, inamaanisha kwamba wewe umeosha vitu zako za ndani nje. Hatuangalii wa Kenya peke yake. Tukianza kuongea juu ya jeshi letu vile iko na vitu ambaye tutaenda kufanya nyingi, ama jeshi ama polisi wetu, na tuanze kuandaa ile ambayo tutakuwa kufanya huko, wale wako tayari kujiandaa wakitumia ile script yako. So hiyo ni nidhamu ama desturi ya kila nchi ambaye mambo ya amani, mambo ya security lazima iwe classified. Sababu ni moja tu. Usiangalie nchi tu, mwananchi wa kawaida umemfichulia kila kitu. Ataongoza nini ataongeza nini, faida gani ataweka? Lakini wataalamu wale ambao wanaelewa hii kazi wanajua, wameongelea juu yake, wakaona ni nini risk, lazima wamfanya kitu naitwa SWOT analysis. Ile kitu watu walikuwa wanasemanga lazima uangalie kitu kabla hujaingia ndani. Lazima ufanye SWOT analysis yake. So mimi nasema ni muhimu. Wakili amesema hatuna sheria, lakini kotini ilikuwa saa ile imesema it was unconstitutional kufanya hivyo, lakini ikapeana guide nyingine kwamba lazima kuwe na reciprocation ama agreement ama request from the other country.
the other country imefanya request. Vile wakili anasema huko saizi waziri mkuu sio bado hayuko, hana serikali. Pana wakili, lazima waziri mkuu, isipokuwa wahalifu wamekatalia yeye kurudi kwa ofisi yake, tulikuwa tunajua yeye ndio alikuwa waziri mkuu wa hiyo nchi. Alitoka kwa kikazi nje na kurudi. Sasa utakuta president, nakumbuka kuna president ambaye alikuwa ameenda out of his country na nchi ilikuwa imechukuliwa. So sidhani, hatuwezi kusema sasa hakuna serikali. Serikali iko lakini haina nguvu. Ni serikali ambaye haina mahali. Ni serikali ambaye kiongozi yake iko nje ya nchi. Lakini bado nchi ambayo wanataka kuisaidia lazima wataiweka jinsi ambayo wasaidia, hata ingalau waweke neighboring country ndio control kutoka huko kama itawezekana. Naam, nafikiri hicho Kisunzi kimetushinda sisi. Tutakuwa tunawachia wataalamu wa masuala ya usalama waendelee kukitafakari, tukijaribu kuangalia iwapo maamuzi yatakuwa ni yapi kutoka kwa upande wa serikali katika ule mpango wa kuendelea kuwatuma maafisa wa polisi 1000 nchini Haiti. Kumbuka ndani ya masaa 48 yaliyopita nafikiri hali imebadilika kwa upande mmoja au mwingine kufuatia kule kutokuwepo ama kutoweza kurejea nchini Haiti kwa waziri mkuu wa taifa hilo Ariel Henry, ambaye alikuja humu nchini kutia sahihi kandarasi ya maafisa hao wa polisi kwenda nchini Haiti katika kusaidia kuleta amani kwenye mitaa nchini Haiti na kukabiliana na majangili. Nitakuwa nakomea hapo kwa leo. Tutakuwa tunaendelea kutafakari mjadala huo kwenye majukwaa mengine, lakini nimshukuru Nordin Kagai ambaye ni wakili na ni mchanganuzi wa masuala ya siasa kwa kuja na kwa mchango wake, na pia nimshukuru Dr. Harun Hassan ambaye vile vile pia ni mtaalamu wa masuala ya uongozi na masuala ya kidiplomasia na ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Asanteni sana kwa kuja. Na mtakuwa naatilia kikomo hapo mtazamaji kwa leo. Nimekuwako na hodha wako Hadia Mwasiwa, na kusihi uendelee kusalia kwenye KTN News. Mwenzangu Zubeda atakuwa naungana nayo kwenye kioo cha hoja baadaye, lakini sasa hivi Alimanzo atakuwa na kujuza aliyoibuka na kugonga vichwa vya habari katika taarifa za KTN leo. Na kusihi usiende mbali, akiridhia Maulana, kesho tena.